أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وبعد ndugu Islam tunataka kukumbushana juu ya swala zima la hija ya mwaka huu 2021 ni jambo la huzuni na la kusikitisha kwamba Waislamu tumesikia tangazo kwamba mwaka huu 2021 hakutokuwa na ibada ya hija kwa wale watu wote ambao wanaishi nchi za nje ambazo hazipo ndani ya nchi zile za Kiarabu. Hili ni jambo ambalo linasikitisha na ni jambo la huzuni sana. Lakini kama kawaida Waislamu si dini ambayo inakuwa inapopata matatizo ikashindwa kupata kutatua tatizo lao lile au kupata ufumbuzi kutokana na tatizo lao lile. Kwa hiyo ufumbuzi wa jambo hili ingawa ni kweli ni jambo la kusikitisha lakini lazima tupate ufumbuzi. Waislamu tunasema hivi nyumba za mayatima na maskini zipo tayari kwa ajili ya hija ya mwaka 2021. Kwa maana wale ambao walikuwa tayari wameshaandaa gharama na vitu vyote ambavyo vya kuwafikisha katika ibada hii ya hija. Baada ya kusikia tangazo hili na kwamba hija imeghairishwa, tunaomba waende wakatumie mali zao katika njia ya kuwasaidia mayatima, maskini, wajane na wale watu wasiojiweza katika jamii zao. Tupate kisa kimoja ambao ndani yake kina ibra sana na kinahusiana na jambo hili hili. Siku moja katika watu wema waliotangulia kulikuwa na bwana mmoja ambaye alikuwa akijulikana kwa jina la Ibrahim ibn Adham. Allah subhanahu wa ta'ala huyu mja alimruzuku neema mbalimbali. Allah alimruzuku elimu, Allah alimruzuku utia Mungu, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala alimruzuku neema ya mali. Miongoni mwa amali zake ambazo alikuwa akizifanya na miongoni mwa sifa zake ambazo alikuwa anasifika nazo ni kwamba bwana huyu umri wake wote alikuwa hajawahi kukosa ibada ya hija. Kwa maana kila mwaka alikuwa akenda akitekeleza ibada ya hija. Sasa moja katika miaka wakati anajiandaa na safari yake ibada hii ya hija, akapita njiani akamkuta maskini fukara mno akiwa anaokota katika majaa, anaokota vile vyakula ambavyo vimetupa na matajiri ambao walikula wakashiba na vyakula vile akaenda kuvitupa katika majaa. Alikuwa anaokota vyakula, anaokota kuku ambao wametupwa wale na anawatia katika mkoba wake kwa ajili ya kupelekea familia yake. Ibrahim ibn Adham alipomuona katika hali ile ya kusikitisha na ya kuhuzunisha, akamfuata na akamuuliza kwa nini unafanya hivi. Yule maskini fukara akamwambia, mimi nina watoto na nina mke na similiki chochote cha kulisha familia yangu. Na mimi siwezi kwenda kuiba au kufanya haramu ya aina yote kwa ajili ya kushibisha familia yangu. Kutokana na hivyo nikaamua kuja kuokota vyakula hivi ambavyo tayari watu wamevitupa, tayari matajiri wamevitupa kwa ajili ya kupelekea familia yangu. Baada ya kusikia maelezo yale, Ibrahim ibn Adham alihuzunika sana na akaamua mwaka ule aghairishe ibada yake ya hija na atumie ile mali yake yote ambayo aliandaa kwa ajili ya ibada yake ya hija kwa ajili ya kuwasaidia maskini na watu wasiojiweza katika mali ile katika jamii yake. Watu wakenda katika ibada yao ya hija, waliporudi wakaja kumpongeza Ibrahim ibn Adham kwamba kwa hakika hija ya mara hii nzuri na ulitufurahisha kutokana na darasa zako zilizokuwa zimepambika kabisa. Ibrahim ibn Adham akashangaa kutokana na tukio lile, inakuwaje mimi mnanipa sifa hizi wakati mimi sikuwepo katika ibada ya hija ya mwaka huu? Wale watu wakawa hawamuelewi kwa sababu wao walikuwa wanamshuhudia akiwa wako katika tawafu pamoja, wamesimama Arafa pamoja na katika amali nyingine za hija wakiwa pamoja. Kwa hiyo lilikuwa ni jambo la mshangao kabisa. Ilipoingia wakati wa usiku, Ibrahim ibn Adham akiwa amelala, Allah subhanahu wa ta'ala akamletea ndoto kwamba na kumpa habari kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimwakilishia malaika. Malaika ambaye alijifananisha na sura yake kwenda kuitekeleza ibada ya hija kwa mbadala wake. Yani haya ndiyo alikuwa malipo yake, kwamba alivunja ibada ya hija kwa ajili ya kuwasaidia maskini. Allah akamlipa ujira wa kwenda hija na akamwakilishia malaika kwa ajili ya kwenda kutekelezea ibada yake ya hija, na huku pia akapata ujira wa kuwasaidia maskini. Kwa hivyo kwa pamoja na kwamba ni jambo la kuhuzunisha, lakini tusihuzunike sana, mbadala wake upo. Tufanye
tutumie mali zetu katika amali za kheri, huenda Allah subhanahu wa ta'ala atatulipa katika ibada hii ya hija kutokana na nia yetu nzuri. Kwa sababu tunafahamu muislamu anapoekania ya kufanya jambo jema, basi Allah humwekea nia ile katika upande wa matendo yake mema. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atulipe kutokana na nia zetu njema, na atulipe ujira wetu uliokamilika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.